ukimwamini bado atatenda. Mtu aseme amen. What is a miracle? Naamini Mungu sana leo. Nilipoombea ule mtoto, nikamwambia mama enda na umpake mafuta. Mama akaenda akampaka mafuta, mtoto hangeweza kulala. Hadi majirani wakamwambia, tunataka uhame kwa sababu ya mzigo ya mtoto. Lakini alipokuja kwa ofisi yangu, nikamwambia mama chukua imafuta, enda upake mtoto. Ukishapaka mtoto, mtoto wako atakuwa sawa. Amekuja kushuhudia kwa sababu mtoto sasa analala mzuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. What is a miracle? A miracle is a supernatural help. A miracle is a supernatural helper that goes beyond your imagination. Muujiza ni nini? Muujiza ni kitu ambacho Mungu anafanya kinaenda zaidi ya kuelewa kwa mwanadamu. Muujiza ni nini? Muujiza ni kitu ambacho kinaenda zaidi ya understanding. Muujiza ni nini? Muujiza ni kitu ambacho kinaenda zaidi ya mawazo yako. Muujiza ni nini? Muujiza ni kitu kinaenda paka unaangalia unasema hapa ni Jehova, paka unaangalia unasema hapa hakika Mungu ametenda. Muujiza ni nini wapendwa? Muujiza ni kitu ambacho Mungu anafanya paka mwenye unaangalia unasema hapa hata masomo yangu ingeweza, hapa hata walimu wangu wangeweza, hapa hata wazazi wangu wangeweza. Ndio inaitwa muujiza. Mtu aseme amena. Muujiza, unahitaji muujiza kutoka kwa Bwana. Tunahitaji miujiza wapendwa, na nimekuja kutangaza leo ya kwamba miujiza ijaisha. Nasema miujiza ijaisha, bado inaendelea. Ukimwamini Mungu wa miujiza, bado atafanya miujiza. Yesu bado hajabadilika wapendwa, bado ananyosha mikono ya watu, bado vipofu wanaona, bado viwete wanatembea, bado Mungu anafungua milango. Usiwahi ondoa imani yako katika miujiza, bado Mungu anafanya miujiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mtu aseme amen. Maandiko anasema katika John chapter 5, Yohana mlango wa 5, mstari wa kwanza hadi wa 9. Maandiko anasema ya kwamba kukawa na mtu mmoja, kulikuwa na mahali, na maandiko anasema kulikuwa ni mahali pa pula, na watu walikuwa naleta wagonjwa, watu walikuwa wanachukua wagonjwa, wanawaleta mahali pale. Ulikuwa uko na shida fulani, unakuja unaletwa pale, panaitwa Betheda. Kila mtu alikuwa na shida zake, alikuwa anazileta pale. Nyakati hizo ilikuwa ni pula, lakini sasa hivi ni kanisani. Hapa ndio mahali Mungu anafanya. Ukiwa na shida zako, unaleta shida zako, ukiwa na changamoto zako, unazileta mahali pale. So maandiki anasema ya kwamba hapa mahali kukua kumejaa wagonjwa, na kulikuwa na mtu mmoja. Bible inasema ya kwamba alikuwa amekaa pale miaka 38. Maandiki anasema ya kwamba alikuwa amengojea muujiza wake. Wapendwa, nimekuja kujua ya kwamba kungojea muujiza sio kitu rahisi. Wapendwa, nimekuja kujua kungojea muujiza sio kitu rahisi. Alikuwa pale miaka 38. Sema amen. Na maandiki anasema ya kwamba alikuwa anakaa tu pale tu anangojea maji itibuliwe alafu waingie. Yesu akatokea. Maandiki anasema akajua yule jamaa alikuwa amekaa pale katika miaka mingi, akajua yule jamaa alikuwa pale kwa muda mrefu sana, akajua yule jamaa amekaa pale sana miaka 38. Yesu akasema ninajua hali yako, ninajua shida yako, umekaa hapa sana. Nimekuja nikuambie leo kile unapitia. Sieti ya kwamba Yesu hajui changamoto ambazo unapitia. Sieti ya kwamba Yesu hajui milima ambayo unapitia. Sieti ya kwamba Yesu hajui. Yesu akatokea akamuuliza, je, ungependa kutembea?
akamwambia sina mtu, maana macho yake ilikuwa imetegemea mtu. Nataka nikuambie siku ya leo, ukitaka miujiza ya Bwana usiangalie wanadamu, inua macho yako kwake. Ukitaka miujiza ya Bwana wacha kuangalia watu, wacha kutegemea watu, wacha kutarajia watu, inua macho yako kwa Bwana, umwangalie Yesu Kristo, maana maandiko yanasema ya kwamba wote tainua macho yetu kwake. Nitainua macho yangu milimani, nitazame juu, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Wapendwa, nimekuja kuambia siku ya leo ya kwamba angalia Yesu, atatenda muujiza. Mtu aseme amen. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, ungependa kutembea? Akasema sina mtu wa kuniingiza, sina mtu wa kuniingiza hapa. Ningependa kutembea ndio, lakini sina mtu. Macho yake ilikuwa kwa wanadamu. Ondoa macho yako kwa watu, weka macho kwa Yesu. Ondoa macho kwa watu, weka macho kwa Yesu. Ondoa macho kwa watu, weka macho kwa Yesu. Ondoa macho kwa watu, ukitaka miujiza. Ondoa macho kwa watu. Watu wanachokanga, watu wanafikanga mwisho, watu wanaweza choka na wewe. Watu watakusaidia leo, lakini kesho watachoka. Watu watakusaidia leo, kesho watakuongea. Watu watakuinua leo, lakini kesho watakuongea. Nimekuja kuambia siku ya leo, inua macho kwa Yesu. Mupatie Bwana Yesu sadaka, makofi. Haleluya. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwangalia, verse number 8. Yesu akamwambia kwamba inuka na utembee. Jambo la kwanza, wacha nikuambie, ukitaka kuprovoke miujiza ya Jehova, inaitwa provoking them through taking a step. Lazima katika maisha u take step ya imani. Nataka nikuambie siku ya leo, mama, take step ya imani. Unataka baraka, take step ya imani. Unataka kuinuliwa, take step ya imani. Mtu aseme yes. Unataka kubarikiwa, take step ya imani. Unataka kuenda ngambo, maandiko nasema alimwambia rise, take up your bed and walk. Alimwambia rise, take up your bed and walk. You must arise and walk. You must arise and walk. You must arise and walk. Lazima utake step ya imani, useme Yesu amesema nita arise. Haku anaweza kutembea, lakini Bible inasema Yesu akasema inuka na utembee. Step ya kwanza, lazima utake step ya imani. Waseme amen. Take step ya imani. Lazima. Yesu alimwambia inuka na utembee. Na wakati kidogo alikuwa amesema sina mtu wa kunionyesha, lakini Yesu akamwambia inuka na utembee. Wewe unataka miujiza, lakini umekaa mahali moja, lazima uinuke na utembee. Lazima uinuke by faith. Inaitwa risk taking faith. Biblia inasema in the book of 2 Kings, kukawa na watu wanne walikuwa na ukoma, na Biblia inasema ya kwamba wakakaa wakasema, tukikaa hapa tutakufa, tukienda mbele tutakufa. Wakasema wacha twende mbele. Maandiko anasema ya kwamba naye Mungu akaamurisha miguu yao ikawa na nguvu sana. Wapenda, wacha niwaambie, unapoamua kuenda mbele, naye Mungu ataongeza neema. Unapoendelea, unapoamua ya kwamba ndatext tepa, nitaenda mbele, naye Mungu atakutetea. Unapo take step na useme ya kwamba nimeamua nitaenda mbele, utaona neema ya Bwana. Unapo take step na kusema ndaanza biashara, utaona neema ya Bwana. Unapo take step na unasema ndaanza biashara, hapo ndo tuna Mungu haikuonekania. Lazima u take step. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Number 2, Acts chapter 3. Acts chapter 3, verse number 1. Acts chapter 3, verse number 1. Hii muujiza wa pili. Chukua asante. Wapi prophetess? Oh, wapi ingie ndani. Nikihubiri watu wanakaa ndani. Kama kuna shida muna sort baadaye. Eh, mwambie akae ndani. Msuri mke wa mchungaji wake ana. Acts chapter 3, verse number 1 to verse number 7. Acts chapter 3 verse 1
Now Peter and John went up together in the temple the hour of prayer, the ninth hour. Let's continue. And a certain man lame from his mother's womb was carried from there daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. The next verse, who seen Peter and John about to go into the temple, ask of alms. The next verse, and fixing his eyes on him with John, Peter said, look at us. The next verse, so he gave them his attention, expecting, underline that, expecting to receive something from the Lord. Number two miracle, lazima uprovoke kupitia expectation. Maandika anasema ya kwamba huu jamaa alikuwa amewekwa mahali, na kila siku huu jamaa alikuwa anaomba omba. Akiamka asubuhi anapelekwa mahali anaomba omba. Anapelekwa, maandika anasema ya kwamba alikuwa anapelekwa katika mlango, na mlango unaitwa Beautiful. Anapelekwa mahali pale, anawekwa mahali pale, na anaomba pesa. Anaomba pesa kila wakati. Sasa siku moja John and Peter wanakuja wakati utakolete attention yako patafadhali wapendwa, maana sijajiandaa bure. Takolete attention toa kwa station ya simu yako. Angalia hapa, maandika anasema akiwa amekaa mahali pale anaombaomba pesa, Peter na John wakatokea. Maandika anasema akaangalia na akawa na matarajio ya kwamba atapata muujiza. Maandika anasema ya kwamba Peter na John wakamwambia kwamba pesa hatuna, lakini tuko na jina takatifu la Yesu Kristo. Wacha nikuambie wapendwa, miujiza ya Bwana lazima uichoche na matarajio, lazima ukuwe na expectation. Watu wengi wamekuja kanisani bila matarajio. Hata unapataka kanisani, mtu anaingia kanisani lakini hana matarajio ya baraka, hana matarajio ya miujiza. Lazima utarajie. Ukiamuka asubuhi, lazima utarajie miujiza, lazima utarajie Mungu atafanya kitu. Unapotembea, lazima utarajie ya kwamba Bwana anatenda kitu. Wacha kukaa mtu bila matarajio. Bible inasema ya kwamba jamaa alikuwa na matarajio, akawa na matarajio, jamaa atanipea pesa. Ukiwa na matarajio kwa Bwana, kile unataka utakipata. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiwa na matarajio, expectation is a mother of manifestation. Ukiwa na matarajio ya kwamba niko na matarajio siku ya leo ya kwamba nitabarikiwa, niko na matarajio siku ya leo, amuka na matarajio. Kwa nini unatarajianga mabaya yanafanyika? Mbona usitarajie mazuri na yafanyike? Sema amen. Sema amen. Kwa nini unakuanga unali expect to receive something? Wewe unatarajianga mabaya na inafanyika. Mbona usitarajie mazuri na ifanyike? Amen. Sema amen. Sema amen tena. Sema amen. Kwa baridi sema amen. Kwa joto sema amen. Lazima ukue na matarajio. Wewe unanga matarajio. Unanga matarajio. Unaamuka bila matarajio. You don't expect anything. You must expect something. Wezi amuka siku unaamuka tunde. Kama mtu ana matarajio, amuka. Huu jamaa alikuwa na matarajio. Nimekuambia jambo la kwanza ni ku take the step of risk taking. Step number two ni kutarajia. Lazima utarajie baraka, utarajie muujiza. Sema amen. Sema amen tena. Tarajia. Usikae tu hivi useme sijui kama kutatoboa. Kuwa na matarajio ya kwamba hii mwezi haitaisha. Kuwa na matarajio ya kwamba kuna baraka itatendeka. Kuwa na matarajio ya kwamba kuna kitu kitatendeka. Hiyo madeni uko nayo, kuwa na matarajio utalipa hiyo madeni. Expectation is a mother of manifestation. I am here to announce to you, Mungu sikiza, God can never give you what you don't expect. Patia Yesu makofi mazuri. God will never, never. You expect. Sikiza. Munatarajianga mabaya sinafanyika. Wewe ambaye unatarajia uwacho, unawachwa. Wewe unatarajia kukufa, utakufa.
Kuna watu wako nayo matarajio mbaya. Yani mtu anakaanga hivi siku ana matarajio negative. Weka matarajio positive. Ukiamka asubuhi unakuwa na matarajio ya kwamba najua hiki hata kama ni milima iko katika maisha yako. Kuwa na matarajio ya kwamba hii milima Mungu ataiondoa. Ukiwa na matarajio utamuona Mungu wa Israeli. Ukiwa na matarajio utaona neema ya Bwana. Ukiwa na matarajio utaona miujiza ikikoja. Alikuwa na expectation, anatarajia apate kitu na alipata kitu. Walimwambia, kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka. Maana alitarajia. Sasa wewe unanga matarajio. You don't have expectations. Number three. Ooh, I'm loving this. Mark chapter 10, verse 46. Muujiza ingine hapa. Chapter 10, verse number 46. Mark chapter 10 verse 46 to 52. Tuone huyu jamaa mwingine alipata muujiza aje. Mark chapter 10 46 inasema, tusome pamoja 1 2 3. Now they came to Jericho. As he went out of Jericho, please tusome pamoja, and with his disciples and a great multitude, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the road begging. The next verse. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, son of David, have mercy on me. The next verse. And many warned him to be quiet, but he cried out all the more, son of David, have mercy on me. Sema amen. Mtu aseme amen. Miracle number three to provoke. Bible inaongea kuhusu mtu anaitwa blind Bartimaeus. This blind man, maandika anasema kwamba blind Bartimaeus alikuwa amekaa tu mahali ana pia naye alikuwa mtu wa kuombaomba. Na Bible inasema ya kwamba akasikia, maana imani inakuja kwa kusikia. Akasikia ya kwamba Yesu anapita. Maandike anasema ya kwamba maana alitaka muujiza. Sijui condition gani uko leo. Najua kuna watu hapa mko sawa. Nilipoongea na msichana moja, akanipea story yake, nikasikiza, nikasikia machozi ndani yangu. Nikaambia Bwana, nipe ujumbe wa kuchochea muujiza. Ya kwamba mtoto anadungwa shindano, anadungwa asubuhi, anadungwa saa 7, anadungwa jioni. Mtoto anaishi katika madawa. Mtoto wa miaka 6 anaishi maisha. Nikaangalia watoto wangu, nikaangalia Bruce, nikaangalia Prince, nikaangalia Glanis, watoto wangu wanaishi mzuri. Ikaniguza, ikanisukuma, nikasema Baba, na kuamini kwa sababu ya miujiza ya huyu mtoto. Sikiza, Bartimaeus maandika anasema alikuwa anaomba, akasikia ya kwamba Yesu anapita. Akauliza, huyo ni Yesu wa Nazareti? Akaambiwa ndio, huyo ni Yesu wa Nazareti. Bible nasema akauliza mara ya 3, akasema huyo ni Yesu Kristo? Akaambiwa ndio, ni Yesu Kristo. Akauliza mara ya 4, akasema ni yule anatendanga miujiza? Akaambiwa ni yule anatendanga miujiza. Bartimaeus akajiweka seta, akasema Yesu mwana wa Mungu, naomba unirehemu. Hii inaitwa releasing your miracle through confession. Releasing your miracle through confession. Maandika anasema kwamba alipaza sauti, you provoke these miracles, you provoke this miracle by shouting. Maandika anasema alishout na akasema Yesu nirehemu. Let me tell you, your miracle is in your mouth. Let me repeat again, your miracle is in your mouth. Let me repeat number 3. Muujiza wako uko katika mdomo wako. Muujiza wako uko katika mdomo wako. Kama hautaongea miujiza, hautapata miujiza. Hata uombe na Apostle Nganga, hata uombe na mabishopu wote, kama hautaongea muujiza, hautapata muujiza. Bartimaeus aliongea na akasema, Yesu Kristo mwana wa Mungu ni rehemu. Nataka unisikize mzuri. Bartimaeus hangeweza kuona, lakini angeweza kusikia. Bartimaeus angeweza kuona, lakini angeweza kuongea. Ni heri unifunge macho, usinifunge mdomo. Maana mdomo wangu nitaongea. Kuna miujiza inatendeka kwa sababu ya kuongea. Kuna baraka zinatendeka kwa sababu ya kuongea. Ukiongea miujiza, unachochea miujiza. Kama unaweza ongea mabaya na mabaya yafanyike, pia unaweza ongea miujiza.
kabisa na miujiza itendeke. Kama unaweza ongea mapaya juu ya mtu na mapaya afanyike, pia unaweza ongea mazuri juu ya mtu na mtu afanikiwe. Kama unaweza ongea juu ya mapaya juu ya Pastor Marube na watu wachukie Pastor Marube, pia unaweza ongea mazuri ya Pastor Marube na watu wapende Pastor Marube. Mudomo wako umebeba miujiza. Sema amen. Mudomo wako umebeba miracles. That's why maandiki anasema ya kwamba Job chapter 22 verse number 28-29 inasema ya kwamba you shall say when the people are distressed, when people are down, you shall say there is a lifting up. Wapendwa, kuna miujiza ya midomo, kuna miujiza ya midomo. That's why maandiki anasema pia katika Proverbs chapter 18 verse 21 inasema ya kwamba life and death is in the power of the tongue. Lazima ujue kila unaongea. Batimaya alijua ya kwamba mmenifunga macho ndio, wacha ni ubiri bila nataka kuhubiri. Mmenifunga macho ndio, lakini najua niko na mdomo. Mmenifunga macho lakini kuna masikio. Na maandiki anasema ya kwamba imani inakuja kwa kusikia injili. Ndipo sasa wacha ni wakeme leo niwaambie, wakati wote mhubiri anasimama kuhubiri, weka attention katika kusikia neno, maana neno litaleta imani, neno linachenga imani, neno linachenga imani, neno linaondoa uoga. Wapendwa, nimekuja kuambia siku ya leo, shetani hapendi usikie injili. Anajua ukisikia injili utamwamini Bwana. Bible inasema Bartimayas alisikia. Kwa kusikia unajenga imani. Sema amen. Wacha niwaambie, niwafungue leo. Shetani hapendi wakati wa neno. Wakati wa sifa. Kuruka ruka. Hii hako na wewe sawa. Anakuambia turuke. Kwanza anakusaidia ruka. Lakini wakati wa injili, shetani upenda kuvuruga mawazo yako. Anaondoa mawazo yako hapa, anapeleka kwa boyfriend. Anaondoa mawazo yako hapa, anapeleka kwa simu. Anaondoa mawazo yako hapa, anapeleka kwenye ushago. Listen to this. Unapokuja una Sunday, leta mawazo yako kanisani, usikie injili. Maana injili inaleta imani. Ikileta imani, imani inaachilia miracle. Ha! Injili ukisikia unamwamini Bwana Marube. Unaposikia injili ya Bwana una confess. Let me tell you, kile unasikia uta confess. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amen. So you provoke this miracle by confession. Nimesema confession. Confession. That's why wapendwa, sikia injili ya Bwana. Pastor Marube amehubiri asubuhi, nikasikia sauti ya Bwana. Watu wanakuja kanisani wengine, they are not serious. When you come to church, be attentive to the word. Take the word, run with the word. Leo hapa kuna mtu ukimuuliza mulihubiriwa nini, hata sijui. Sema amen. Eunice, mtu anatoka hapa leo atakwambia mhubiriwa nini? Anakuambia sijui mimi. Sema amen. Prophet alihubiri nini last Sunday? Hata ajui. Sema amen. Kulienda aje? Hata sijui. Alikuwa anasema nini? Sijui, alisema Bartimayos alitembea akarudi. Ikaisha. Sema amen. Kuna mtu hapa hata sahi. Nikuulize nimehubiri nini? Nikuulize nimehubiri nini? Kuanzia point 1 paka point 3. Nikuulize nimehubiri nini? Kuna mtu mwingine hajajua. Lakini injili ukiisikia, nataka kumaliza, injili ukisikia unaiamini alafu unaiconfess. You take the word, you hear the word. When you hear the word, you confess it. You confess, I declare miracles in Jesus' name. Ninamwamini Bwana kwa sababu ya miujiza, na miujiza itatendeka. Amini Bwana kwa sababu ya miujiza, zitatendeka. Uamini na uongee miujiza. Ongea miujiza, ziongee kabisa. Ziongee kila siku, unasema najua nimepona. Kila siku unaamka unasema nimebarikiwa. Kila siku unaamka unasema naenda mbali. Kila siku unaamka unasema ninajua Mungu atatenda. Wapendwa, Mungu atatenda.
Stand up on your feet. Lete huyo mtoto. Sema amen. Prophet, lete anointing oil. Nimemaliza kuhubiri. Lete anointing oil. Huyo mtoto ameenda mama alie. Ule mtoto wa diabetes. Lete mtoto. Nataka ufanye miracle. Come, baby. Come. Don't worry. Relax. Everything will be okay. Just relax. Okay. Say my amen. The pay anointing God. We mtoto. Sijui kama tutaamini Mungu wote pamoja. This young man has been suffering. Mtoto amekuwa anadungwa shindano. Asubuhi saa 7 na jioni. Mtoto ame survive na hiyo. Na wewe mtoto wako uko sawa. Nikiomba leo mniaminie Mungu kwa sababu ya mtoto. Mungu sitaki ufanye kwa sababu ni mimi. Nataka ufanye tu kwa sababu wewe ni Mungu. Usifanye tu kwa sababu ya mimi, fanya tu kwa sababu wewe ni Mungu. Angalia hapa dadi. Niongezee anointing. Labda wanaamini inawezekana. Nipa mikono juu dadi. Derek Mwendwa. Derek Mwendwa alipoa story yake iliniguza. Ikanifanya nikasikia uchungu na mzigo juu ya mtoto. Msichana ananua madawa ya diabetes kila mwezi. Mtoto mdogo hivi. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, umesema tekelea wagonjwa mikono na watapona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe sio Mungu muongo udanganye. Unasema kwa mijeledi ya Yesu Kristo tumepona. Ili ndio ombi langu siku ya leo mbele zako mfalme. Usimtendee kwa sababu ya Jackson Lufai. Usifanye ili niheshimiwe. Usifanye ili niinuliwe. Fanya ili Yesu ainuliwe. Mponye ili Yesu ainuliwe. Mponye ili watu wajue Yesu anaweza. Mponye ili watu wajue Yesu anaweza. Usimponye ili Bwana madhabahu inuliwe. Mponye ili neno lako likainuliwe. Jehova, nimemwekelea ukijana mikono mfalme. Ninanenea roho ya diabetes. Ninakunyamazisha. Ninakuamurisha utoke. Diabetes toka. Diabetes toka. Diabetes toka. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neno linasema tupaka wagonjwa mafuta na watapona. Baba, nampaka mafuta. Nampaka hii mafuta. Pamoja na mama yake na wapaka mafuta. Kuanzia leo nimeondoa diabetes kwa hii mwili. Toka katika jina la Yesu. Toka diabetes toka. Toka na achilie uponyaji. Natangaza umepona. Kijana umepona. Hakuna magonjwa tena. Kuanzia kwa nywele hadi kwa miguu yako. Hakuna magonjwa tena. Tumekubaliana mfalme. Tumetangaza uponyaji. Kuanzia sasa umepona. Kwa mijeledi ya Yesu Kristo umepona. Amen. Huyu silimombe na akawa sawa.
Baba ni asante kwa huyu mtoto pia. Kuanzia leo hatakuwa anasumbua kilala. Kuanzia leo vile niliomba na ikatendeka itakuwa hivyo. Asante. Wewe na yeye umepata kazi. Chukua hiyo barua yake mlete. Barua pale. Barua hapo. Hapo kwa mchanga mama. Haya. Pokea kazi yako kwa jina la Yesu. Congratulations for the job. Sunday ukuje utestify kazi umepata. Naye Sunday ukuje utestify. Amepona hata dungwa shindano. Utampima na utaniambia amepona ako sawa. Sema amen. Sema amen. Wangapi wameamini amepona? Wangapi wameamini amepona? Sema amen. Haya niwaulize swali. Sema amen. Vitu ngapi nimehubiri leo? Vitu ngapi? Tatu. Zina provoke miracle number one. Risk taking number two. Expectation number three. Confession. Wow. Pigia Eunice amefuata hiyo injili. Ameshika mzuri. Nilikuwa nafikiri amepotea. Sema amen. Sema hallelujah. Chukua sadaka yako fungu lako la kumi. Muombe watoto wetu. Shule yetu ya uko. Watu wa online. Bye bye. God bless you. Watu wa online. Wapigie makofi watu wa online. Wapigie makofi online service. Mungu wabariki sana watu wa online. Thank you very much. Amen and amen and amen.